kukupa unene. Kwa sababu kila leo tunaimba mwongozo na leo tunamtoa Rigathi Gachagua. Zile fomu yenye tulikuwa tunakuja kusign ilizawiniwa usiku, watu wakakula pesa, watu wanakuja kututapikia hapa. Ikafika mahali tulipoanza kuuliza ni kwa nini mambo inaendelea, kumbe timu hata walikuwa wamepangana usiku. Wakafika mahali wakasema already kitu imeisha. Sasa tumefika kusema kama kuna kula itaenda bunge, ati ni watu wa Laikipia wametoa maoni. Hiyo sio maoni, maoni ya watu wa Laikipia. Hiyo ni timu ya Tukonia na tukomelera.